sababu tunataka special economic zone, mahali tutatengeneza mahali ya viwanda ndio tuweze kuzalisha ajira ya hawa vijana na tupate mali ya kuexport kutoka Kenya. So hiyo program is already ready. We have already a contractor on site ya kufanya hiyo kazi, na hiyo itakuwa ni ya manufaa makubwa kwa watu wa Murang'a, because we are going to have a special economic zone that is going to help us with the employment of young people, with creating products for export and making sure that we grow the economy of Kenya. Munajua tumekuwa na special economic zone moja Kenya pale at the river, lakini sasa tuko nayo tano ambayo tumeanzisha. Moja ni yenu iko hapa Murang'a, ingine iko Sagana, ingine iko Nakuru, ingine iko Eldoret, ingine iko Busia na ingine iko Mombasa.